Rais na timu yetu tuko na shukrani kubwa tukiwa hapa Tharaka Nithi. Nyinyi watu ya Tharaka hamjui pahali mlitoa sisi. Tulikuwa kwa kona mbaya. Hiyo ndio ukweli. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Tulikuwa pahali mbaya. Adu wa Tharaka Nithi. Ni watu wikire wega. Netuwa shoki ya gado. Hadu haja abeno ita waruto na anina idhwe. Mani mwatu wikire wega. Natuwa kako shoki ya gado. Muri ya duwega. Muri ya fata. Muri ya goro. Na nikio tuoka. Na juge. Hadu ha mune neyo witu. Mudhamaki wa Kenya. Na aniena timu itu. Adu wa Tharaka. Kuma goro ine ya kwa dhine. Amukira igado shi ya kwa. Rais, tukimalizia, mimi nisema pale Kericho, watu ya Azimio wakanipigia kelele. Nikasema Kenya hii kila mtu afanyiwe kazi. Kwa sababu kila mtu nalipa kodi. Na hao wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah wako pale bunge. Wagawe pesa kwa kila mtu Kenya. Na hivyo ndivyo inaendelea. Lakini ikifika utatafuta wale wanakuelewa. Wale wanakupenda, wale wanaamini uongozi wako. Kwa sababu, uwezi chukua wale walikuwa na kupigia makelele, uwafanya waziri. Watakuangusha. Sindio? Na ndio nikalinganisha Kenya, serikali na kampuni. Si kusema serikali, nikasema ni kama kampuni. Wewe ukipanda, siku ya kuvuna ikifika ufanya nini? Sasa wale ukipanda wanapiga kelele. Wanasema uwezi panda, wewe ni bure, hii mahindi itakauka, bolea hakuna, wewe umepanda, saa ile umevuna, wanapiga laini pale, ati wavune kwanza, ati mkulima angoje nje. Inawezekana? Kwa hivyo nyinyi watu ya Tharaka Nithi, tumekuja hapa na rais. Si nyinyi mlipanda? Mkapalilia? Mkaweka mbolea? Mkamwagilia maji? Mkivuna iko makosa gani? Iko makosa? Kama iko makosa niambiwe. Wale wanasema hamtambui rais. Hawatambui serikali yake. Alafu wanasema atiwapewe viti ya mawaziri kwa serikali ya rais, wanasema hawamtambui. Wanasema hawatambui serikali yake atiwakuje ndani. Si wakija watazamisha serikali yetu vile walizamisha serikali ya Uhuru Kenyatta? Mnataka wakuje ama waongoje? Sasa rais, tafadhali. My brother President William Ruto. Hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu naweza fanya, sisi ni wanyonge. Wale watu wako na historia ya kuharibu serikali wameenda. 1997 wakapigia Rais Moi kelele, akawakubarisha, wakaingia na cooperation. Wakaingia serikali ya Moi, wakasema truck jogo imemesa tractor, ikazama. Mzee wetu Mwai Kibaki ambaye mlimpigia kura hapa akaingia. Wakampigia kelele maandamano nini, akawaambia kuja chukua nusu mkate. Wakazamisha serikali ya Mwai Kibaki. 2017 wakauzia Uhuru uoga. Akemakio ma. Sasa akawaandika kwa serikali. Miaka tano wamesamisha sisi. Ni wizi mtupu. Kenya wamepora, hakuna kitu imebaki. Nilisema pale Kasarani tumekuta empty coffers. Tukirudi na rais, tukiwa kitini, hata coffers wamebeba. Sasa ati wanapiga kelele. Ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa hardship. Hiyo mnaweza kubali? Rais hako hapo, wacha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni. Na ujue hata ukipiga kelele, mambo ya hardship hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo kombo nasunguka hapo. Hakuna. Wewe ukae huko, tukupatie kiti, ukasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano, ujue uliuzia wengine wa uoga, watoto ya Sererak.
Hii ni chuma ya zamani. Eh. Sasa watu ya Tharaka Nithi, nimuonesha ile matunda mumevuna saa hii. Na mhubiri amesema mzuri. Mshukuru ile mumevuna. Tukigojea ingi? Na mambo yuko jiani. Si mimi niko pale. Iko maneno wiki hii namna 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 hii. Kwa sababu mimi wacha niseme rais. Mimi ninaunga mkono 100%. Lakini kwa serikali yako niko mstari wa mbele kusema na kuhakikisha wenye kupanda wavune kwanza. Niendelee na hiyo kazi ama niwache? Eh? Haya sasa wacha nioneshe matunda ile mumevuna hapa. Mumevuna na mtaendelea na mtavuna hata wiki hii na wiki hiyo nyingine. Kwani iko nini mkivuna? Iko makosa? Hakuna. Sasa